Ile vita tumeona naibu wa rais akipigwa kule Kisumu, Kondele. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ni mzee, umezeeka. Tuna expect uchunge umbwa zako na usiambie ya kwamba watu wengine waheshimiwe, mshindane. Na ukiwa mzee vile ulivyo, hakuna mtu mwingine anaweza kutuelewa ama kuelewa mama ya violence ama shinda. Ni wewe zaidi, sababu usipo waambia waache, tunaweza kuanza kujua na kufikiria, na vile tumekuwa tukifikiria kila wakati, wewe ndio unakuanga nyuma kwa zile vita yote inakuwako. Because that intolerance should not come from an area. Pale kiongozi wa taifa anaomba, anaangaliwa ama watu wanamtarajia awe ni mtu wa kuweka amani. Nataka muangalie wakati Raila Odinga alienda kule Eldoret. Watu wa Eldoret watokea kumulaki, wakamwimbia, wakamaliza story, akaenda. Alipigwa Eldoret? Kwani Eldoret ni Kisumu? That shows you and demonstrates the maturity of the leadership of the Deputy President of Kenya, because ni kiongozi ambaye anaamini competition is the way to go. Kiongozi anaamini ya kwamba kila mtu hako na haki kuomba. Lakini kufungia watu ukisema mtu hawezi kufika, hapana, haiwezekani. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe shika umbwa zako na usipende discipline. Waambie let them back from afar, don't throw any stone to anyone. Hatutaki hiyo. We are in this country because we don't belong to this country, Kenya. Ama namna gani watu wetu? Na ukitaka kuja tena huku, kuja kesho, kuja lala, hatuna shida. Ama namna gani? Kwanza ukikuja unaweza kukuja utengeneze uchumi kidogo, sababu ukikuja watu wako wataacha milioni moja mbili hapa ya kulisha vijana hapa hiyo siku, na watu wanaacha na kitu kidogo. Na sababu wewe uendangi harambee ya kanisa, hauendangi ya shule huku. Mumai kumsikia amefanya harambee moja hata ya shule huku? Amefanya yote ya kanisa hapa. Sasa wewe kama unjai kuonekana pahali lingine, wakati tuna mahitaji, tunataka kufanya mambo ya maendeleo, unakuja tu wakati unaomba kura. Eh? Kwa barabara ukipita, huyo mtu ataelewa shinda zetu? Hapana. Eh? Kwa hivyo msindanganywe. We have a serious problem of leadership in this country. A leadership that does not tell people the truth. A leadership that is very selfish. And because of that selfishness, watu wandala raia, mkuje muambiwe kweli, mkumbushwe, sababu pia mnajua huyu mtu tunaambiwa ndio best. Hiyo shule hajawahi kuwasaidia. Kanisa hajawahi kusaidia. Sasa tunasikia watu sasa wakitembea na wakituambia, na tunasukumiwa yeye kama ile mtoto unashika, kama ako na minyoo unampea ile dawa ya nyoka ambayo iko na lot of pain. Tunaambiwa ni lazima umese yeye, ni lazima ukule yeye, kama uko na malaria lazima uwekwe chloroquine, kwa lazima iingie. Sasa sisi tunasukumiwa Raila Odinga kama nini? Kama chloroquine. Iwe ni iko kali sana, lazima tumumeze. Why are we being forced to mess yeye? And who are forcing us to accept yeye? Those people that are forcing us, tunawaambia, are very selfish people. Are people who do not want us to tell us the truth. Are people whose interest is not necessarily the greater interest, the interest of the greater people of Kenya. Kuna wengine wanataka kulinda mali yao, wanafikiria is the only one who can linda mali yao. Kuna wengine wanasema sasa sababu ya historia ya familia ni lazima tukubali tusaidiane. Sisi tunataka mtu wa kulinda interest za familia kubwa ya Wakenya wote, sio individuals. Na nyinyi niwaambie, kama mnaona viongozi wale wameendeza hii safari, wanazimama mbele ya kamera kama hii, wanaambia huyu mtu ni mzuri sana. Na sababu sisi
tulikuja tukawandanganya yeye ni mbaya. Sasa sisi ndio tulimuharibu njina. Na sasa tunataka muamini sisi amekuwa mzuri. Kama mtu yeye mwenyewe anakiri aliwandanganya na yeye alisema uongo, how do you want us to trust you now? Na hatuwezi ama tutajua ni uongo kweli unaendelea kutuambia. Nimeona mangavana wakisema hivyo. Nimeona wabunge wakisema hivyo sababu wamesukumwa na state. Kama Uhuru mwenyewe mmemulisikia akisema, alituambia kimundo kigoroki, sijui mtu wa simulisikia mangu mkusikia. Sasa rais wetu nakuuliza kwa heshima kuu kama rafiki, wewe unataka kutuambia mtu wazimu atuongoze na wewe ulituambia ni wazimu? Eh? Pale ulimpeleka hospitali akatibiwa uwasimu ukaisha, haunjakuja utuambie ulipeleka hospitali akawa mtu? Na ndio sababu hatuwezi kubaliana na wewe, sababu hata wewe umeingia club ya kutundanganya. Na sisi hatutaki kundanganywa tena. Ndetegerio kachorenga rume. Kama mtu tuambie tulimpeleka Marekani hospitali, tukaona the best psychiatrist akampea ndawa. Na alipo ndawa akapewa, nikamwangalia nikaona alipona. Bila kutuambia medical certificate tulete, sababu ulituambia kulikuwa na certification ya ugonjwa wa akili ndio alikuwa kimguruki. Basi hiyo hatutasikia. Ama namna gani? Tena wewe umekuja pia. Lazima, sababu ni lazima tujue nani anasema uongo na nani anasema ukwe. Uwe umekuja ukatuambia huyu rafiki yetu tumefanya kazi na yeye, tumesukuma mkawa rais na deputy miaka tano tukaona kazi. Ingine tano ukasukuma ukachukua. Tulikuwa tunafanya mikutano sita saba na yeye anakuja ya saba. Mimi nilikuwako, siogopi, nasema ukweli. So pawe na wakati huo huo tukiwa Nakuru ukatuambia yangu kumi imeendelea kuisha, sasa nikichukua napatia William Ruto miaka yake ku. Mulisikia ama mkusikia? Pale yeye alibadilisha mambo kama hayo na wewe unjatuambia ni wapi? Na sababu ulikuwa kiongozi wetu na kuheshimu, ulituambia na tukashika. Na hapo hatubanduki ama namna gani? Hapo hatubanduki kwa William. Nikimalizia